previously. Yaani mimi nasha hapa ndo tumefikishana. Mzigo. Na nisipoona matokeo pia una meza. Mimi nachezanga na pesa kubwa. Umesema hata simu ushiki mzee. Ni si unaona nilikuwa nimerara? Ni kausigizi. Cheki. Shika, si unadai mradi. Shika. Mali. 925 original. Sawa. Silver. Enda unioshe. Sasa, hii ni pesa naendea. Haka lazima niende nako, sababu haka ndio namupigia nijue penye amefika. Na alafu hiyo pesa yenyu, hiyo pesa unajua sasa hii simu ya Rad Ready. Hapa nilikuwa nimemuomba ndio nitumiwe pesa wapi? Kwa simu yake. Ay ay ay. Ay ay ay. Mambo gani hii sasa? Kila kona tu ni ngumu. Kushoto na kulia ni mashida tu. Landlord fungua keja. Hujui manze jana nililala nja. Hakuna ganji, hakuna wera. Pia wewe manze elewa, najaribu kusaka. Bro, imekuwa sawa. Tukupata nao msafari, msafari afanye vitu kwa rahisi. Na nikuulize mali yako iko wapi? Mali yangu haijafika bado, si nimekuambia masaa 8 saa 9 hivi design. Wewe kabla jo wewe usikusikwe ni biashara ma empty. Si empty business bro. Mimi nakuchapia ile story iko. Nikaanta inakaa hapo inabambua burungo buda. Si ati mambo na niniyo. Huyu ni kanta tunauzia country mzima ya matiri ni? Country mzima. Hii mzigo inatakana choche zote. Mwesema hii ndiyo rana mta. Lakini msapari, umesema na jondo atashikanisha. Sasa hata zania before tufikiku msapari. Zili umeshikanisha hata za lance mzee. Kono ujamaja lipa kiatu bado? Umteja bado jakaa bado. Lakini kama unakama. Mama mero ni mchezecheze design. Sawa. Ana kunywangia hii hapa alafu kama. Tukanyage tukanisha mbele atuwezi kwa uradi hapa mbele. Hello, ni aje buda? Nimejengwa namba yako nikaambiwa unanipigia but sioni ukinipigia. Umeambiwa? Mali niko nayo. Niko hapa hivi KT. Karibu tu na mali kuna kumemogo vitu za ma sandals hivi. Ukikuja utapata lori iko hapo alafu niko hapo mbele kama uko karibu. Aya wazi. Lile rasta. Niaje. Wa. Lafa. Kufiti. Huyu ama watu kujisundanga tukutana tu lazima tukorofishane, si ndio? Kwani kuna noma tena. Si nilikuchezea ile rada. Wewe unakumbuka bado siku na mzigo mwingine bado kuna vile umeistack tu pia bado kivyako. Na hiyo zinilisema nda kushughulikia. Cheki. Hakuna ushughulika utakoshinda kushughulika kila wakati. Mjulu lazima mpaka lazima tukutane naye kila kwa rodi. Si kweli? Mzee sasa kuna kitu napanga. Unapanga? Unajiona nini ngoja hapa sasa? Unajiona nini sisi tunapanga ama nini napanga? Rada kweli nini mbaya mnasikati mnabongesha. Mzee anabanga. Mzee anabanga burungu ya mwana. Ujamaa likulamba. Labda unabonga naye. Nilikuwa ni mzee mwingine. Wewe tulia wewe. Nilikuwa ni mzee mwingine. Hebu kumbuka chizi nini? Unaona mimi ni ujamaa ni chizi ya kwetu ni mzee mwingine. Tulia kwanza. Ama ni kutoboe toboe. Unasikia na kurumia nani hapa? Tulia. Ama ni kutoboe. Toboe, acha ujinga wewe. Mwachie. Wewe acha wewe. Hii manzi yuki nitoka manzi tani. Hii ndio nini? Wewe toa baka hii. Wewe toa baka hii. Sasa mnataka kuniachaje hapa? Wewe acha unaachwa nini wewe? Wewe tuambie vile tunakuacha. Wewe huyu jamaa ana mfuko yako. Wewe unashinda kulamba. Ay maasio. Oya. Wewe kama una deni, wewe toa hiki. Nini? Kwani mnanini? Hapa namweka. Wewe hapa pembeleza kila kitu. Hapa na bembeleza punda kwa mteremko. Hapa na bembeleza punda kwa mteremko. Sasa toa. Hii ni mali yetu bado. Wewe bado ngapi hapa? Una mdai ngapi? Bado ngapi? Bado kichwani. Bado kichwani. Bado kichwani. Haya buda. Buda nakwambia leo ndio ile siku. Hii ndio uradi sasa. Sawa sawa. Hii ndio uradi sasa. Toa hii chapilia hii siyo. Ndio sasa bro. Kumbe unanipata. Toa hiyo chapilia hii siyo. Hii sasa hizi vitu mpuake ndo zinaekwa hapa. Wewe unangoja nini hapa?
Jipe shughuli, jikate. Unafurusha, unafurusha nani? Hii kifua hapana vita bro, hii ni kifua ya mzigo. Hapana tesi, hii kifua ya, hapana tesi kifua. Hiyo kifua hapana, hiyo hapana vita, hiyo ni kifua ya mzigo. Tuko pamoja. Tuko hii mtaa pamoja. Kabisa. Tuko hii mtaa pamoja. Mtaa gani? Hii. Ah, nakwambia ukiona mabeshe kama hao, inafaa inaweza kuweza manzi. Eh, buda zedia, kila mtu na kiraka yako tunamchukua. Ule mtu zeni ya shaku wanalama na wewe tunamchukua. Atinajeribu kwa riambocho sikuwa tusikuwa aje. Atinafurusha mapua. Mapua gani? Mine maombio kifua hiyo. Hiyo kifua ya pana vita. Hiyo ni ya mzigo. Ujinga. Buda, hakuna mtu mwingine unambele mbele yetu mwenye kwa deni yako. Buda ni ayu moral. Ayu moral. Kisipa tumanzi. Mwazi, kutikali ya mawe. Sewe chetu wanalumu sapere. Rada. Sio mimi ndo kurudi hivi mboka bado kuna mzee alikuwa anafaa kuninio kumalizana naye sasa. Bro, sasa wewe umekazana pale kwako kwa kiatu. Hapo upiga returns na kaje kwa siku. Mimi ndo na mzee ile kitumu getting hapo rasta bwana. Hii round unda kunipikisha picha hii jua hii kwanza hii. Wacha nitulie hapo hivyo kivuli. Kuna vile pia unajua nini namba 2 simtupia kuna vile zote ndio lunch time. Ndio mtu wangu. So alafu uko unasemaje katika hiyo burungo? Kuna burungo. Asikile mtu amejibambi yake. Wewe si mume wako, mimi mume wako. Asio mume wako bomba mbili. Lebo. Basi za. Basi wewe do hivi Wewe baki na hii weather. Si ndio? Yusi ni Jaco. Wewe na mtani upime vile weather iko. Wewe ukipiga hiyo ukipime vile weather iko na dalili za kuwasiliana wewe. Alafu hii wewe hii itaweza. Hii acha nitafutie mstari tujue ni aje. Hii itoe fomu ya jaba, sawa? Hii fomu ya jaba na tusi na kila kitu buda boss. Ndio, zote mingine hizo. Alafu sasa fomu ya hiyo yeye nyingine hizo kwa mbosho. Gani hiyo? Hii acha hii ni kichave sema huyu jamaa mama. Huyu jamaa mpaka nashinu kwani watu Chavez ndo ndakudia nini Chavez? Hiyo Chavez itapata mstari mzee. Chavez gorogoro Sura nikuta base. Anakuta base mtu wangu. Ndio hivyo. Njugu ya dhati. Nakachoka. Na ma ya galabaga la silazima. Kabisa mtu wangu. Kabisa mtu wangu. Ufala na vitu trade? Captain. Wewe Vincente. Niko very busy. Nini unanitakia? Msapere. Msapere nini? Siku mingi bwana. Siku mingi zimefanya. Nini unanitafutia? Mimi nilifikiria hiyo mambo tulifuga venye nilikuasha uchako. Kwanza ulikuja lini Nairobi? Wewe wacha story ya ocha manzi. Kwanza uchako, wacha mambo ya ocha. Wewe unajua ule huwa papa yako wewe? Na vini? Cheza chini. Ama ni nani tena umekuja kuua Nairobi? Wewe mengi sumu wewe. Wewe sio nini nimekuitia wewe? Rada, wewe kwanza hiyo ocha ulituachaje aje? Unataka nini? Umenitafutia nini? Niko very busy. Hii Nairobi nakuaga very busy. Bila wewe unajua wewe ndio mtu wangu Nairobi. Sina mtu mwingine Nairobi. Bila wewe Nairobi siwezi shikanisha. Mimi sio baba yako ama mama yako. Sawa. Ijafika hapo mtu wangu. Sema unanitakia nini? Niko na biashara kushikanisha mzee. Siwezi fanya. Hakuna biashara naweza fanya na wewe. Hakuna biashara hata moja naweza fanya na wewe. Mimi nimekuja uchako nimeenda Rose. Ni Rose tu. Alafu sasa hiyo nikuje ni siwezi. Msafara acha kwa mtiaji. Haiwezi. Bude hili vitu zinavuta maziwa. Kwanza angalia hii. Wewe ushaona hii ni sana bado ni simu. Hii ni fake. Hiyo siwezi. Hadi hii ni fake. Hii ni fake bro. Bude angalia. Wacha nikupigie na simu gani? Wacha nikupigie ndio ujue inaingia kwako. Hii ni simu. Sasa inapiga simu. Ndio hiyo. Eh. Bude mimi nakwambia mimi kwa vitu trade. Niko na biashara kadhaa. Angalia hiyo lebo. Hii lebo ya kushuka. Ile imevaliwa na teta. Lakini inanuka jacho. We, msanii we. We, unadhania kazi yangu ni kushinda nimekutafuta huku kote. Unajua nilikupatia mali wenyewe alafu unanibeba kama mtoi. Aibu tu acha story, hebu nipe maliza wenyewe nirudishe. Unanibaji kama mtoto wewe. Ni story gani unataka kunia kanani kwanza? Nipeana. Nakupeana aje? Hebu kwanza nipe mali yenyewe nipeleke mwenyewe kabla anze kufusha. Mali yenyewe enda uitishe mimi sijui akinda. Msanii. Unanipea aje mali hata sijaenda sijui mita kadhaa mali tunafaa kupatana na wasee wangu nishaperembwa. Cheki msanii. Ona unaona hii game unajaribu kuleta hapa manzi. Pelekea wasee wengine si mimi, sawa? Manzi nimekupatia hizi vitu roho safi. Ndio tupate mradi. Asubuhi nilikuwa nimevaa hivi. Si nilikuwa mpaka niko na koti. Hizo vitu zote zimeenda. Zimeenda? Zimeenda wapi na ni ulikuwa unajua kitu unadu. Cheki msanii manzi jo. Msanii jo zingine manzi ufai kuleta mali hapa unaona. Tulisema vitu ni za bigi.
Aya, sasa wewe, hapa uko kwa noma. Si mambo na ati mimi niko kwa noma. Nipatie mali ya wenyewe nirudishie mwenyewe. Roho safi. Utoe wapi? Utoe wapi na niwe nilikuwai? Ni nini unaniambia sasa wewe? Unaniwai alafu unaenda kupeana walitoka wapi? Wakina nani walitoka wapi aje? Saa ngapi? Si mimi nilikupatia mali nikataka umeenda kuosha. Ai msanii manzi acha hizo story. Wewe ulituma kina nani? Kina Vicente walijuaje niko na mali? Nani? Na umesema nani? Vicente na huyo jamaa wake wameniperemba kwanza mbele ya watu aibu aibu mimi. Mwenyewe ndio anatumia ndio sio za kawaida. Oh, eh. Okay. Vitu za kimataifa. Mm. Alafu acha hata hii by the way. Hizi hizi hata si za kuuza. Hizi zangu za kuoshebedeshe bedua kama info shenki ya Buda. Mm-hmm. Niko na mzigo. Hiyo ni mzigo gani? Hmm? Niko na matofori. Ate? Niko na matofori. Mafore. Eh. Uko na fore? Ndio hiyo niko na mafore manzi kitu vitu piwa piwa. Hey. Haki ya nani? Sana sasa niambie Hii sasa hii nataka unitafutie mstiri. Ukishoshwa na mstiri. Si mimi nilikwambia mimi nikikupata vitu ziko swali. Mimi wacha nikuambie. Hata wewe ni Mungu amekutuma. Customer already yuko. Ah! Customer already yuko. Nilikuwa jua beti manzi. Sasa Mungu wote ndio msafari nikikupata. Wewe ujeniangusha hata ndio hivi. Kama shopper customer hii ivaanga hiyo. Ndio sasa unaona hata ukinipigia simu. Hiyo nilikuwa nao ma clients. Sasa nataka tuende hivi nikuonyeshe penye wako. Alafu wewe hata nataka nikutikanisha hata sitaki mimi kuingilia. Nataka wewe ndio nikutikanisha direct. Direct contact. Yuko nishoshia direct hiyo ndio hapana. Nakatona na wewe ndio kule at least ukatia hata kitu kiasi. Sasa nikuambie nataka at least umesema nikuonyeshe muta. Sasa nataka nikutikanisha direct now. Ndio utengeneze pesa mzuri. Ndio hivyo. Twende hivi. Ndio hata hii watch hata hii. Chukuanga jiji. Hata wamenigojea mahali. Twende hivi. Kwa kidogo nivaa yangu ya kitambo. Hii nanuka jato hii ashana naye. Ah hiyo tutupe. Kabisa mtu wangu safari. Nilikuwa shua na wewe manze. Cheki msanii usiache kina boyo kutumia vile wanafaa kukutumia cheki. Manze boyo yako na mradi yake mimi niko na mradi yangu. So ni waitu mali ya bigi nimpelekee uache story mingi. Manze kama ni jokes manze ziweke kando manze. Sasa saa yangu imeenda, simu sina. Msanii uko serious na story? Msanii. Wewe sasa fanya hivi. Cheki ngoja. Unamaanisha ngoja. Wachana na saa yako kwanza na kitu kingine. Ziko wapi mali za sina kitu, sina kitu hata mali ya bigi sina. Wewe jua venye utaambia bigi basi. Sina. Msanii. Walibeba. Msanii unajua bigi ni nani? Unajua bigi ni nani wewe? Sasa mimi nasho unaniambia hivyo ni du. Ni jinyonge sasa, ni daddy. Hata usiseme daddy, wewe usha daddy. History ishaisha, wewe ushakufa. Wewe Yaani mimi najaribu kutengenezea deal msanii upate kitu ya maana kufanya. Wewe umeenda umechoma. Hapa ndio najitoaje kwa ingori shwali. Sasa ni. Ngoja najitoaje kwa ingori imeneka nani? Ni vizuri tukukaniambia niende nifanye hiyo shughuli alafu nikuje tubonge. Hata sikumaliza hata 30 minutes. Mimi naenda kulink na wasee wangu. Ndio maana nilikuwa nakwambia rudi mtaa. Manze hizi streets hauwezani nazo. Cheki sasa mesumenieka ndani. Cheki mesumenieka ndani, siheri mimi mwenyewe ndio ningeenda nizioshe, sasa ningekuwa nazo. Tuziendee, si nimekwambia wenye wamezitoka. Cheki fanya hivyo. Endea hizo vitu endo. Hakuna mali naenda. Cheki ingori mimi sikufi nayo peke yangu. Simama tu ende nikakupeleke mwenyewe kajibu mashtaka. Mimi unajua mali penye nilikuwa naelekea na hizi vitu wewe. Unajua ni mara ngapi nimejaribu kuambia msa nipatie deal. Sasa ndio imeivana alafu nakuja unaichoma. Manze simama tuishie. Sasa unasema nini? Simama wewe mwenyewe ndio umwambie venye kume. Tuende umwambie venye kumeenda. Mimi siwezi, mimi hata sijui ndazaje kumwambia, tuishie umwambie venye kumeenda. Sasa hizi ni story gani mnakuja kuniletea hapa? Nakupatia story gani? Yaani kitu kidogo tu msanii hawezi handle, kitu kidogo, kitu yenye inakupatia do. Kaa hapa. Mimi najaribu kusurvive hivi. Hebu unajaribu kunitoka, hebu ngoja tunaenda na wewe. Ni nini unajaribu unachomanga kila mradi yenye tunajaribu kuivishana. Mimi na try kusurvive hata nakwambia hata food sina. Hiyo ndio kufanya. Wewe msafiri? Yes. Kwa atufiki, wewe stories dadia tuju. Wewe tulia, hata sasa kitu inafanyika. Ni kama kuna message hapa nimepokea. Ya mpesa nini? Hapana. Ndio mimi nikuhudumu. Kama kani mpepe mingi wewe tungetuma mali basi tubonye ndio tuendie biashara. Wasana na mambo na kukura saa hii. Mimi ni mtu wa machukuri mingi. Unajua mimi ni mtu wa biashara hapa na pale hapa na pale. Wewe nipeleke na mtara. Sasa iko hivi. Sasa penye tunaenda ni pale tu kwa ile kona.
unaona ile kona unaona pale. Ukipiga tu hiyo kona hivi. Ngoja njoo niko mashitundu, take unanipeleka mbio hivyo tu. Eh, mjoo mtu chako la mashitundu, nenda kadogo kadogo, yani mdagi mdagi. Hizo vitu nilikwambia zitakuharibu kishwa na unasikia sana. Unaona kwa ile kona. Ukichapiga tu hiyo kona. Utaona kakijana kadogo, kakijamaa kamevaa hii kofia ya matuares, hii kofia ya wanyama. Na utaona jamaa mwingine ako na mwili mwili, alafu hapa hivi ni kama ameaja kumea upara. Hakuna watu wengine hapo, utawaona wakiwa tu wawili. Hao ndio maclients wanakugoja. Saizi hii. Bude, umesemia ni chua bet? Hiyo ni chua bet, mimi nakwambia ni chua bet. Wale ni watu biashara imeiva. Sasa mtaka hizo ni gani wewe kusema kweli sasa wewe? Wewe sasa ni tukao tuna Nairobi biashara tena unatakata unatakunikata pembe mapema mapema. Wacha tufanye hivi. Mimi unajua ni mtu wa kupiga mahesabu. Hakuna haja twende pale tukule moja na tunaweza kula mbili. Wacha wewe aende ukule ile, mimi niende nikule ile. Tukikuja tuchikaniche inakuwa nini? Ah kweli. Inakuwa kitu kubwa. Lakini msema ni shobet flani. Ni tu abet. Wale ni majama mimi nakwambia ni majama hapa wako nayo vizuri. Haina profiti kabisa. Wacha basi mimi kimezoea biashara. Lakini sasa niko na biashara na wewe. Haina tida wewe. Bado kuna mairo wanafaa kushikanisha moja mbili tatu nikutafute. Fanya hivi harakisha kabla waende. Unajua uliniita nikiwa nao. Nilikuwa na meeting nao. Kweli. Sasa wewe ukanipigia simu nikawaambia narudi saa hii saa hiyo. Sasa wewe kibia umalizane nao halafu utanipata kile. Wewe utabonga. Kabisa mtu wangu. Sawa. Wewe kinyash. Wewe big up. Enda wewe. Ah umstapere nani kwa maana anajua kucheza manzi. Hebu nichukue show betiketeke kama tumemaliza shughuli nipate maelezo wazangu. Morio. Hata kama unasema hey basement hey inavuta. Hiyo breeze hey unaweza ichukua. Hey usingizi noma. Kweli. Hey jo. Kwanza nakwambia hii jamaa si mapiga nimefanya ulala. Ah mashida gani? Wewe tamaa una tuseti. Hey aje mabuda. Hey poa sana. Hey chonjo. Niko swali. Ah very good. Naona mkochere reng. Ah ndio hivyo manzi. Hey sasa zania Kenyasha amenituma hapa hivi. Hey. Amekupaza kwetu? Sucheze na hiyo maziwa basi. Maziwa hapa hivi maziwa ni freshi buda boss. Nakwambia kitu moja hatari. Nakwambia ni maskadi mafuri. Hadi umebeba kwa bag. Si ndio hivyo mtu wangu? Budini. Sisi beba hivi tibwakini mbwakini. Bro, lazima kwa package kitu ya maana manze. Kwa kila shughuli nitaunga packaging. Una inao, una inao. Ndio package moja hatari. Nakwambia kitu moja hatari. Sure bet mzee. Moja safi. Kuja hapa kijana. Kuni rada. Tulia, tulia kwanza hapa. Kuni rada. Kulika. Tulia, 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 tulia chini. Hii Mungu leta buda. Cheki mabuda. Fungua keja. Hujui manze jana nililala njaa. Hakuna ganji, hakuna wera.